Sikiza mimi. Sikiza mimi. Huyu alikuwa anakutoa mwende mfanye nini? Tuliba gari. Muibe gari. Ilikuwa gari ya nani? Kuleta. Ilikuwa gari ya nani? Ndio tuzunguke vitao na yenye napata. Eh. Ni mwangalia achukue. Eh. Oh, wewe ndio unamwangalia yeye anachukua. Unapelekanga mpaka wapi? Mnapelekanga hizo magari. Kaleo akaniambia kuliko nikae bure. Eh. Tembea na yeye. Mna mkivunja gari mnapelekanga wapi? Mkiba? Kubwa je baba pengine yeye ndiye asema anapeleka. Mnapelekanga wapi? Tukichukua na hata anajua anakudanganya. Sasa mimi amendoa. Unaendanga wapi? Sasa waeleze. Tunakutananga na yule jamaa anakuja anachukulia hapo kwa daraja anaenda naye. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Thiong'o. Anaitwa Thiong'o. Thiong'o na sijui anachukulia hapo kwa mkutano naye hapo. Huyo Thiong'o mnajuanga mahali anatokanga? Mko na namba yake? Si mko na namba yake kwanza? Hebu mniambie. Wapi namba yake? Mnafanyanga aje? Sio screw. Mnatembeza aje? Kwa gari? Inakuanga tu hapo kwa wiki tu hapo chini kitu ya wiki kwa kadogo kale kwa kadogo yote tupigaje. Mhm. Hiyo ndio mnachukua. Unauza pesa ngapi? Yeah, tupelekee yule bomoja anakupatia ngapi? 150.